Juzi mimi natoa shukrani kwenu, mimi nilikuwa kule Afrika Kusini. Wakati nilikuwa kule Afrika Kusini, ndio yule jamaa akapiga parapanda. Yule mtu ambaye ako ndani huko ndani katika ABC. Akapiga parapanda na katoa ukweli. Nikiwa kule Afrika Kusini. Sio? Hii ni ukweli ambao sisi zote tulikuwa tumejua hapo mbeleni. Maana yake siku ile ya kupiga kura kuna kitu ambacho inaitwa exit poll. Exit poll ni ile kura vile wale watu ambao wanaangalia wale watu talam wanaangalia vile watu wamesimama vile wanapiga kura. Maana yake ukitoka pale unaulizwa mpigie nani? Mpigie nani? Exit poll inaonyesha kwamba sisi tulishinda na kura zaidi ya 56%. Sasa wale ambao walini wamekataa kuchapisha hiyo exit poll. Lakini the exit poll showed that we won by over 56%. Kawaida exit poll haitimiga uongo. Exit poll ni maana inaonyesha vile watu wamepiga kura. Sasa kila mtu alijua na kwamba tulishinda. Lakini yale ambayo yalifanyika sisi sasa tunajua vile ilikuwa. Vile ilikuwa ya kwamba walikuwa kulikuwa na mpango ya kurusha kura kulipeleka katika kituo ya kuhesabu kura. Katika kila kituo cha kupiga kura, polling station, kulikuwa na ile kitu inaitwa Kim's kit. Sasa ile unakuja, unaweka kidole, unaingia unapewa kura, unaenda naye kule kwa nini, kwa box pale unaweka nini, alipo narudi kuweka kwa masanduku. Kura ikikwisha, hiyo kura zote sasa sanduku zinafunguliwa, unaanza kuhesabu kura ya urais. Sio kwanza wanapanya sorting, hapo unaanza kusema nani fulani namna hii. Raila Ruto. Raila Ruto. Wajakoya. Kaenda namna hiyo. Ikikwisha hii yote, yeye anajaza ile form inaitwa form 34A. So just your form, yeye mwenyewe anaweka sahihi. Alafu ma agents wanaweka sahihi. Weka sahihi, yeye anatangaza hadharani ati kura matokeo ni namna hii. Anaanza juu mpaka chini. Kutangaza, hakuna ile kitu inaitwa hiyo Kim's kit hiyo. Anapiga picha hiyo form. Alafu anapiga, anaweka ile nini, button, anarusha. Inaenda katika server. Hapo Nairobi. Akizamaliza, yeye anachukua hiyo form, hiyo 34A. Anaenda naye katika kituo ya kujumulisha katika constituency. Constituency tallying center. Pale akienda naye huko, sasa huyu ni presiding officer. Kule hiko returning officer. Yu returning officer sasa anachukua kutoka kila kituo. Ile presiding officer anakuja na yake. Yeye sasa anajaza hii form 34B. Anajaza hii 34B, anajaza. Hii imetoka kituo hii, shule hii fulani. Stream hii na kadhalika. Sasa jaza hiyo yote anajumlisha sasa. Hii constituency yote, nani amepata nini? Raila amepata ngapi? Ruto amepata ngapi? Wajakoya na kadhalika. Hiyo sasa ni form 34B. Akishafanya hiyo, yeye mwenyewe anapiga muhuri ya IBC, hiyo form. Kisha piga muhuri ili ya IBC,
na sahihi ameweka sahihi yake, na agent ameweka sahihi yao, anatangaza hii constituency fulani mpaka hii na hii na hii. Kisha tangaza hiyo, anapiga picha hiyo form, tena yeye anarusha, inaenda kule kwa server. Na tunaelewa vizuri? Sasa ile kitu gani ilifanyika? Mtaka mwelewe vizuri. Vile ilikuwa servers, sasa tuligundua kulikuwa ziko na servers 4. Ngapi? Moja ilikuwa kule Holanzi. Holland. Kule ndani ya mawingu huko, in the clouds. Pili ilikuwa nyingine kule Venezuela. Kule mbaya kuna mtu anaitwa Jose Camargo. Tatu ilikuwa hapa katika Anniversary Towers. Anniversary Towers pale ambaye IBC iko. Nne ilikuwa moja katika industrial area huko chini. Alafu katika Bomas of Kenya kulikuwa na kitu kinaitwa the portal. Portal pale ambaye sasa ili matokeo ilikuwa naingia. Kati ya hizi servers nne, moja peke yake ndiyo ilikuwa inatuma matokeo kwa Bomas. Na hiyo ni kwa ile server ya Venezuela. Ya yule mtu anaitwa Jose Camargo. Leona? Alikuwa anapata hiyo matokeo, anabadilisha. Zile za Raila anapatia Ruto. Hasa hapa mtukua wakati hapa. Anachukua hizi, anabadilisha, anapatia pande ile. Alafu anarusha, inakuja hapo Bomas of Kenya. Tuliona vizuri? Hiyo ndio sababu mnaona katika mahakama, mawakili yetu walitoa mfano. Yule msichana Soweto, si alitoa mfano. Apayo likuwa na ile sei ya yule Camargo. Simuliona hiyo sei ya Camargo? Alafu wakatoa mfano ingine kunyesha komba Kimskit moja. Kimskit ilikuwa kila station ikuna Kimskit moja. Kila polling station ikuna Kimskit moja. Kila Kimskit ikuna namba yake. Na namba ya Kimskit moja hawezi kuwa na yangini. Hawezi fanana. Kila moja ikuna namba yake. Lakini anaonyesha ya kwamba kulikuwa na Kimskit moja, dakika hii ilikuwa natoa matokeo kutoka station moja shule kule Mount Elgon. Dakika nane baadaye inatoa hiyo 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 namba hiyo kule Nyeri. Tumuliona? Kwa sababu ikuanyea kwa sababu gani, manake Jose Camargo alikuwa kule Venezuela, ako mali hizo form zote. Anajaza tu bila napenda. Tumuliona vizuri? Hiyo ndio hiyo game ilifanyika. Hiyo ndio hiyo game ilifanyika, walikuwa wanabadilisha matokeo, na hiyo matokeo ndio ilikuwa inakuja kwa Chebukati hapo. Na alikuwa anajua hii maneno ni Chebukati na wale watatu wezi wazake wale wengine. Wengine anaitwa Gulie, wengine anaitwa siji Bobolo. Unajua? Hawa ndio walikuwa wanajua hiyo maneno. Walikuwa wamesukuma wale wengine kando. Wale wanne walikuwa hawajui chochote ambacho kilikuwa kinafanyika hapo. Simuliona sasa? Sasa hata baada ya kufanya haya yote, yalikuwa bado hakuna hawezi kuziba ile mwanya. Ndipo naona wali siku mbili kabla hawajatangaza walifunga ile nini, ile portal. Sasa ilikuwa hakuna matokeo inatangazwa. Simuliona? Hapo sasa walikuwa narudi kufanya njama zingine. Lakini ukweli ambayo imetoka sasa ni ya kwamba matokeo yote ya uchaguzi wa rais ilikuwa imetoka tarehe 10. Maneno mlipiga kura tarehe 9 ya September, ya October, August. Na tarehe 10 asubuhi kama saa 12 matokeo yote yalikuwa yameshatoka. Yaani ilikuwa ni siku ya Tuesday, siku ya Wednesday matokeo yote yalikuwa yametoka. Lakini jamaa walikataa kutangaza, maana yake walikuwa wanajua shida.